kama wa Kenya, imefika mahali lazima tufuate viongozi ambao wanatuunganisha, sio msingi ya kikabila, lakini ni msingi ya kuwa wa Kenya pamoja. Ndio maana mimi leo hapa niko hapa, na mimi ni mtu wa baba. Na kama mtu wa baba, leo baba na president wetu Ruto wako kule Amerikani. Na wameamua kwamba lazima Kenya ikue Kenya moja. Ili ile maendeleo inakuja hapa, Chepsaita inaweza enda Migori na pia iende mlima. Na hii Kenya, hatuna mlima moja, tuko na mlima mingi sana. Hapo Buye kuna milima. Nyanza kuna milima karibu 100. Hata hapa kuna milima, naenda kuingia kwa milima. Sasa tusi divide Kenyans kwa basis ya mlima. Tunataka mlima, tunataka river kidogo pia tunataka hapo. We need the lake, we need everybody together. So let's have one Kenya that we can be one people where development is not in the basis of where you come from, but development is the basis of building one family called Kenya.